Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, karibuni sana katika channel yangu Simply Maggie. Kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe. Na leo tutapika chakula chetu, kama mnavona hapo ni mambo ya pilau na kachumbali. Chakula kitamu kabisa na uta enjoy this hit. Na hapo kama tunavona, tutaangalia vitu gani tutahitaji. Tutahitaji kitungu maji, kitungu swaumu, garam masala, na kama unavona spices zingine. Pia tutatumia viazi na karoti kidogo, na mimi nakunywa kidogo wine, wajua eh. Hapo kuko na mboga yangu, ni kuku ameshachemshwa vizuri, anapendeza, tutakuja kumtia baadaye. Na sasa hivi nitaanza kukaanga mambo yetu, kitunguu na kila kitu. Pani yangu nasubiria ipate moto, na ikishapata moto nakuja kutia mafuta, na mafuta yatakuwa haya ya wanahitaji ya butter. Nitatumia butter kidogo, alafu nakuja kutia olive oil na yenye kidogo kama unavyoona hapo. Alafu nitakuja kuanza kutia vitunguu vyangu, kwa sababu mafuta yangu yashapata moto. Na vitunguu kama hivyo na vikaloga vizuri, alafu nakuja kuendelea. Kwa kuendelea, endelea kukologa vizuri, changanya mpaka vitunguu viwe vya golden brown. Alafu utakuja kuweka carrot. Mimi hapa natumia hii ya kukwangulia carrot, sio anahitaji, ila naona imenisumbua kidogo. Siku nyingine nitatumia ambayo iko na matobo makubwa makubwa. Waona hapo, narudia tena, nimefanya kazi kubwa, alafu naona carrot zenyewe zilizokuwepo ni kidogo. Alafu pia naona mafuta yangu yalikuwa ya moto sana, vitunguu vyaungua, na hii carrot yenyewe inanichanganya hapa. Lakini I hope kwamba wewe utaweza kufanya vizuri. Na kwa kuwa nimeona vitunguu vitaweza kuungua sana, nimeona ni decide kutia supu hapa kidogo, supu yangu ambayo niko naipika, ile ya chicken. Naitia hapo kidogo ili kuendelea kuweka mambo uzuri uzuri. Waona eko sasa hapa naweza nikaendelea vizuri pore pore bila stressi. Na pia nimeshaweka kitunguu saumu kidogo, usisahau kitunguu saumu ya. Nitaweka kitunguu saumu, bado sijaweka. Nitaweka kitunguu saumu. Na nikimaliza nitaweka masala ile, nitaweka na zile spices zote. Na hiyo masala glam ni mix ya kila kitu, hata sijui nazihitaji kwa Kiswahili. Kuna iliki, kuna tangawizi, kuna nini na nini na nini na kila kitu. Kwa ukishatumia hiyo itakuwa haina shida. Unaona hapo kitunguu changu saumu na chenye na kiponda, na hiyo sikuwa na cha kupondea kile, unajua ile Kiswahili ni kwetu. Yep. Hapa naona nimeshaweka kila kitu, nimeweka pia na viazi. Utavikologa viazi vizuri vizuri, alafu wakuja kuweka spice. So just spice, ndio kila kitu, bila spice mambo haya kwendi, ndugu yangu. Maana mambo yana pendeza vya mafuta. Jamani, chakula chikita, mimi napenda kupika pilau mwenzenu, yani napenda sana. Naona anaweka hapo. Na mamangu mpwe pia naye anapenda kula pilau, familia ya mume wangu yapenda. Kwa hiyo wenyewe huko kwao wanakula mambo ya viazi viazi tu. Nani, mimi nawapikia kitu cha pilau. Afu leo ndo mwaka mpya, wajua tunasherehekea mwaka mpya uzuri. Haya bwana, changanya hapo. Afu tunakuja kuweka mambo yetu ya mchele. Naeka vizuri mchele wetu, wachanganya, wajua. Nimeshaosha huo, nimeosha mara moja tu. Hapo ameniletea mchele ambao umeondoka uosha mara moja. Ni kidogo tofauti, unajua kwetu huku Ujerumani watu wanakuwa na mchele wa kila design. Basman na nini Samia waliniletea huo, ambao wanauhesabio na kila kitu mchele. Yeah. Acha na mambo ya mchele, wacha tuendelee kupika. Yeah, hapa nitakologa vizuri, nitachanganya. Alafu nitakuja kutia maji kidogo. Hapo nachukua maji, alafu natia nishatia maji, nafunika, alafu nasubiria mambo ya hivi. Na pia nitatengeneza kachumbali. Nitaonyesha pia jinsi gani ya kutengeneza kachumbali. Mambo tu ya kawaida ambayo unaweza kupika nyumbani, ukapikia familia. Unajua familia lazima enjoy. Yeah, kama unavyojua tena mambo yetu. Hapo nimetia maji, si maji mengi, kidogo tu, alafu una changanya vizuri.
huyo ndo Magi mwenyewe. Kwenye Instagram mfati anaitwa Magi New. Natumia Magi New Instagram, naweza kanifuata ndugu zangu, alafu kaona mambo, kwa sababu muda mwingine huku sipostiki vitu vingi wajua eh? Ila kwenye mambo ya Instagram unaweza kanifahamu vizuri. Make sure you follow me on Instagram, Magi New. Hapa natumia Simply Magi, lakini kwenye Instagram natumia Magi New. Now make sure you subscribe to my channel. You know, I'm new here and, you know, najaribu. Kwa make sure una subscribe katika channel yangu hii ya YouTube. Hapo usiondoke bila kusubscribe. Hii chakula ukipika, itakuwa ni kitamu tali. Unaonja chumvi kidogo. Na sikuweka chumvi mpaka sasa hivi kwa sababu katika mchuzi wangu wa chicken ulikuwa na chumvi nyingi, kwa sikutaka kuweka. Na sasa hivi nasafisha kidogo, lakini nimejaribisha chumvi iko vizuri. Nitaweka tu baadaye kidogo, lakini jinsi ya kuweka itabidi uchanganye kidogo na maji. Yani unachukua maji kidogo na chumvi utachanganya, alafu utaweka. Sasa hivi nafunikia na subiria chakula kiwi. Guys, yes, chakula is amazing. I don't know what can I say, but ni chakula kitamu ambacho unaweza ukaenjoy ukipika mwenyewe nyumbani. Mimi hapa napika hila. Chakula kitamu jamani na kuku. Hapo kama unavyoona nimekuja kufunua, lakini naona kuna nitageuza, lakini unaona upande mmoja uko na maji bado, yani bado maji hapo, upande mwingine maji yamekauka kwa sababu natumia pani kubwa, alafu hivi jiko si la pani kubwa sana kama hivi. Kwa hapa nitageuza kidogo kama unavyoona. Hapo ndicho nitakachokifanya. Alafu pia nitageuza hii pani katika upande wa maji we katika upande mwingine. Waona hapo eh, ninapogeuza ya ili mambo yawe sawa sawa. Viazi vyangu naona vimeshaanza kwa vitamu, na mimi mwenyewe nakunywa kitu cha wine, unaona, na enjoy. Na sasa hivi natengeneza kachumbali. Kachumbali niko na nyanya zangu nne, kitunguu, ndimu na karoti na tango pia nalo hapo. Nitaanza kukatakata vizuri, nitatengeneza kachumbali ya kwetu kabisa. Kwetu kabisa kitanzania. Kama unavyoona hapo kitunguu changu nitakikata. Lakini mwanzo jamani hizi mambo hizi. Sasa kutumia cutting board wanaita. Oh guys. Nimeshazoea kimkono mkono, lakini sasa hivi pole ya naanza kuzoea. Ona hapo ninavyochanganya mambo. Ina take kidogo time, mimi njiwaga nyumbani. Ndio hivyo uzungu, tafanyaje tena, ndio kwa uzungu inabidi ujifunze uzungu. Kwa nitakata viazi tena jamani. Kitunguu changu hichi kama unapona nitakikata vizuri. Hapo nitakuja kukata nyanya, nitakuja kukata karoti, nitakuja kukata tango vizuri. Alafu nitazichanganya uzuri. Chakula changu kinaendelea kuiva. Baadaye nitakuja kuweka kuku wangu. Sasa hivi nasubiria kidogo kuku, nitawachanganya pale juu. Nasubiria ni mchele ule uive hivi, wajua kushaiva hivi, alafu kija kuweka kuku juu. Namalizia na ile sosi ambayo iko ndani, mambo yanakuwa matamu kwa sababu kuku wangu ameshaiva. Sitaki nimchanganye sana ili aje kwa mambo mengine ambayo sio za kuku. Awe kaiva sana, mchele haujaiva ni ndani niko. Nasubiria kidogo mchele wangu uive, kishakuwa tayari naweka kuku. So tunaendelea na kachumbari. Mambo ya kachumbari tayari. So unaona hapo mama wangu hapo naongea na mama wangu mvu kidogo. Yeah guys. Mambo ni moto. Kama mnavyoona hapo nimekata vizuri na wali wangu uko tayari. Nishachanganya kila kitu. Unaona hapo mambo jamani. Mimi I can't wait, yani chakula hichi ndo. Jaribisha kupika hiyo recipe. Ni simple but it's amazing. Na tumeshaweka chakula mezani. Kama unavyoona hapo tuko na wine. Tunapenda kunywa wine jamani. Tamani ni sana. Sisi kwetu ndo hivyo. Na hapo kama unavyoona chakula tayari kimeshapakuliwa na kachumbali. Mambo ya kuenjoy enjoy na wewe pia. Thank you for watching guys, and I really appreciate your time. Now to we are celebrating.